Bwana. Jambo la kwanza kabisa ambayo ningependa kusema ni hivi. Wakati rais wetu aliweza kupokea hii kitu, tuliimba kwa barabara tukisema ya kwamba ni maombi si uchawi. Lakini sasa maombi si uchawi imekuwa tena uchawi. Imerudi kuwa uchawi kwa sababu tulishangilia tukatembea hii barabara yote tukisema sisi tumepata rais. Tuliamuka usiku tukapiga kura, tukasema kwa sababu rais alikuwa ametuahidi vitu vizuri. Akasema ya kwamba atatubadilishia maisha, biashara itakuwa mzuri, sisi tutaishi maisha yana atatengeneza. Na kweli sisi tukaona ya kwamba kweli rais huyu venye anaongea hata akikuwa kwa mkutano mambo ya ukweli. Tukaenda kweli tukashangilia ati rais ameingia si uchawi ni maombi. Kumbe imekuja sasa kugeuka imekuwa uchawi. Kitu ya kwanza yenye mimi ningependa kusema, hakika kweli uchumi ya Kenya imerudi chini kabisa. Mimi nimekuwa nikiuza njugu miaka mingi sana. Njugu imekuwa ikinisaidia, inanisomeshea watoto. Watoto wangu wamekuwa wakikula, walikuwa hata nilikuwa na afford kulipa nyumba ya shilingi 5,500. Sasa hii nataka kuambia njugu imepanda bei kwa sababu ya ushuru. Pesa hakuna. Sasa hizi naweza kuzunguka na kurumzima ninarudi na shilingi 200. Hiyo 200 bado ushuru ya rais wetu iko hapo ndani. Imetolewa. Sasa nataka kuambia tu kweli ya kwamba rais anafanya vibaya. Anafanya vibaya, tulimpenda na yeye amekosa kutupenda. Sasa unakuja na hiyo pesa kwa nyumba, hata hakuna ya kupelekea hata mtoto shule. Paka saa hizi nimehama kwa nyumba ya 5,000, nimerudi kwa nyumba ya shilingi 1,500. Sasa sijui sasa kuendelea, nitarudi nyumbani mashamba ama nitaendelea kukata. Tutakaa kwa hizi vibanda zenye zimejengwa ama kwa hizi nyumba za watu. Kwa sababu bei imekuwa nini? Manyumba za watu zimepanda bei. Sisi wenyewe biashara hakuna. Taksi iko juu. Sasa sisi tumeshindwa tufanya aje. Jambo lingine, sisi tulikuwa tunaenda hata hapa juu, wamama wanaenda wanapata hata vibarua kwa makampuni. Kampuni zote za hizi zimefungwa. Hakuna makampuni. Ukienda Menengai watu wanalia. Ukienda Ungao huko watu wanalia. Ukienda huko Ungangano watu wanalia. Yaani makampuni hakuna, kwa mkata hakuna. Watu wanahangaika. Watu wanatembea tembea tu, watu wamekuwa kama waenda wazimu. Unakutana na mtu anajiongelesha tu. Mpaka unauliza huu mtu ni nini mbaya. Kwa sababu ametoka asubuhi, ametembea kuanzia asubuhi, ameangaika, ametafuta kibarua ajambata. Na wako na watoto karibu watoto 5 kwa nyumba. Na nyumba bado hajalipa. Chakula bado hakuna na bado chakula yenyewe imepanda. Pesa hakuna. Sasa huyu mtu mnataka afanye aje? Jambo lingine tena yenye ningeongelea sana. Sasa hizi vijana hawana kazi. Vijana wanazunguka zunguka tu, wanakuwa idolas. Wanajaribu, yana hata wakienda kutafuta kazi, hawapati kazi. Unataka hawa vijana wakule wapi? Na waende wapi? Inabidi hawa vijana wanashika njia, wanaanza kunyonga watu kwa barabara. Wananyang'anya watu masimu, wanapiga watu. Na serikali inasema wa vijana washikwe. Washikwe kwa nini? Wapelekwe wapi? Na hakuna kazi. Na huyu kijana anataka akule, anataka akunywe. Kazi yenye vijana walikuwa wanafanya, hata yenye ilikuwa inawakipu busy, saa ya hakuna. Vijana wanatanga-tanga tu. Unapata kijana ametembea paka soli ya viatu hakuna. Unaangalia mtoto ya mtu hata paka unamhudumia. Mtoto amechanganyikiwa. Hata nilikuwa na wengine juzi. Watoto wamesoma. Wengine ni university material. Na ukimwangalia muguka imejaa kwa mdomo namna hii. Juu amekuwa idol. Anaenda kutafuta kazi kila mahali. Hakuna kazi. Jamani rais, tulikuchagua na tukakupenda na tukaimba tukasema ni maombi si uchawi. Mimi nikiwa mmoja wao, tulichukuliwa na gari paka town. Tukazunguka tukazunguka tukisema rais anakuja kubadilisha mambo. Mambo imekuwa ngumu jamani. Mimi ningependa tu kusema hivi Kenya hii. Kenya sisi tutafanya hata mambo ya upinzani saya tutaki. Wakenya waamuke chini wenyewe, all the counties watoke nje. Hatutavumilia hivi. Hatutavumilia. Mambo ya linda mama, ati saa hii linda mama hakuna. Sisi wa mama tungekuwa tunapata watoto. Mtu ukienda operation hiyo anakusaidia. 40,000 anakusaidia. Saa hizi operation hiyo ukienda unatoa pesa. Sasa tutafanya aje? Mtoto wako kigonjeka kama hajafikisha miezi 3, hiyo linda mama ingetusimamia. Saa hii unatoa pesa. Jamani, na pesa yenyewe biashara hakuna, hakuna, kazi hakuna. Rais anataka watu wa Kenya wafanye namna gani? Waame, ama tukupe. Tufanye nini? Hata kuhama uko na transport ya kuenda nayo wapi? Tutatembea na mguu. Kenya ni yetu. Wakati wa uhuru. Nataka kuambia uhuru alikuwa anapenda wa Kenya. Uhuru alikuwa anapenda wa Kenya na alikuwa na moyo.
moyo wa upendo. Mm-hmm. Kitu yenye mimi naweza kusema Uhuru alikuwa na moyo wa upendo. Alileta kazi kwa vijana, vijana walikuwa wanafanya kazi. Wakati wa corona, akakuja akapeana watu hata pesa 1,000 na vibarua. Vibarua zilikuwa kabisa. Chakula akaleta, alikuwa anapeana watu. Ninauliza siku ya leo, corona hiyo irudi Kenya hii, penye maisha imekuwa ngumu, wa Kenya watafanya namna gani? Tutafanya aje? Tutafanya aje? Rais, tunakupenda na tulikuombea. Kama unatusikiza popote ulipo, tafadhali rudisha moyo wako chini na ujue ya kwamba tulikuchagua na tulikuwa tunaomba. Maombi yetu isibadilike ikakuwa uchawi. Uacha maombi yetu ikue maombi ambayo itasaidia mwananchi wa chini na kuendelea. Mama mboga wanalia, vijana wanalia, wazee wanalia. Jamani tuende wapi? Watu wenye walikuwa naishi mlimani sasa hivi wameama wanaishi kwa slums. Na mtu alikuwa anaweza kuafford nyumba ya 50,000. Sasa anaishi nyumba ya 1,000. Jamani maisha tunaendelea tunaelekea wapi? Watu wameuza vitu yenye walikuwa wamenunua wakati ya Uhuru na alikuwa ananunua vitu yake kwa nyumba. Sasa hizi imeanza kuuzwa kwa bei ya chini ili mtu apate chakula. Aya, sasa hizi tunaelekea wakati wa Christmas. Hakuna za Christmas. Christmas iko wapi? Manguo ndio hii tunaona kwa maduka, tutanunua na nini jamani? Sasa hizi nimetembea na hii ndio kuanzia asubuhi saa 2. Mpaka sasa hata sijauza 20 bob. Sasa uniambie kama nimetoka kwa nyumba na hii njugu kuanzia asubuhi mpaka saa hii sijauza. Kufikia jioni kweli jamani nitakuwa na nini? Na watoto wanataka kukula. Aya, ukirudi tena mambo kwa upande mwingine kwa masomo. Unapata kwamba watoto wetu saa hizi ati wameleta kitu inaitwa ati CBC. Mimi sijasema CBC ni mbaya. CBC ni mzuri lakini CBC nataka pesa. CBC nataka pesa. Unapata mtoto yangu anarudi kutoka shule mama. Wanasema ungangano. Ungangano yenyewe kwa nyumba sioni hiyo chapati. Wanataka kuku yenyewe tauni sioni. Wanataka mayai yenyewe imepanda. Jamani, tutatoa wapi pesa ya kusaidia hata watoto wetu waweze kusoma kwa hii CBC? Tutatoa wapi? Rais asipoingia kila upande, aingie katika mambo ya elimu, aangalie mambo ya masomo ya watoto wetu. Aangalie mambo ya mambo yote, aangalie kila upande. Paka ID. Mambo sasa imekuwa ngumu. Unashangaa. Unasikia birth certificate sijui pesa ngapi? Ukiangalia sijati ati sijua ID ukipotasa sijui ni pesa ngapi. Yani ushuru kila upande. Tunaomba rais. Mimi binafsi ninasema ya kwamba rais tulikuchagua. Tafadhali hebu angalia vilio ya Wakenya. Usiangalie sisi tunaongea tu watu wacha waongea. Hapana. Angalia watu wanaumia. Watu wanaumia kabisa. Tukitoka tuseme twende maandamano. Bado sisi tunapigwa. Tunapigwa na tear gas wengine wanakufa. Sisi wa Kenya tutaenda wapi? Tutavumilia tu hivi, tusiende maandamano, yani sisi tumefinywa hatuna sauti. Yani tumefinywa kufinywa yenye si kawaida. Tunawaomba tu kabisa kama wa Kenya ambao mnasikiliza. Kama rais wetu hataweza kubadilisha mambo ya Kenya, tusinyamaze, tutoke nje all the counties, tutoke nje tupige kelele. Hata tuachane na mambo basi ya upinzani, sababu hata upinzani tunaona hawatusaidii kabisa. Kwa sababu hao wanaenda boardroom huko wanaongea, wanamaliza, wanafinyana huko hatujui wanafanya nini. Sisi hapa ndio tunaumia kabisa. Wananchi wanaumia. Angalia venye watu wameparara. Hata kupata mafuta saa hii ni ngumu. Inabidi ile mafuta mboga kidogo yenye ulipikia mboga unabakisha hiyo ndio unapaka. Watoto wakienda shule hiyo mafuta ndio unabakisha watoto. Hiyo sio mzuri. Rais atuangalie venye Uhuru aliweza kuangalia watu wake, venye Moi aliweza kuangalia watu wake, venye Kibaki aliweza kuangalia watu wake. Kibaki alifanya vizuri akatuletea mapikipiki leo inasaidia vijana. Moi alileta maziwa watu wakasoma wakafanya nini? Hata leo rais wetu Ruto ujaribu ufanye kitu ambayo watu watainuka kutoka chini ile bottom up yenye ulisema. Si kutuanzia na ushuru kutugonga. Wewe unatumaliza. Tutaenda wapi kama Wakenya? Nafikiri tunaanguka kule tunarudi. Tunaisha sisi kama Wakenya. Nikimalizia ningependa tu kuomba rais, jambo la kwanza angalie maisha ya watu. Kilio ya watu wanalia.
watu wanalia, watu wamebeba vitu hapa wanaenda mashamba, watu wametoka town. Angalie maisha ya watu imekuwa ngumu. Aweze tu kuangalia kabisa kama kweli ilikuwa ni maombi tulimuombea akapita akakuwa rais wa Kenya, ahudumie wa Kenya. Hiyo huduma hii apeane kwa Wakenya. Jambo lingine la mwisho ningependa tu kuambia Wakenya, tusinyamaze na tusinyamaze na tusinyamaze. Narudia tena, tutoke nje rais asiporekebisha hii maneno. All the counties isikuwe mahali fulani mahali fulani. Sisi wote tutoke, tupige kelele na tuseme kama ni yeye kutoka kwa kiti aende basi. Hivyo tu, na kama atarekebisha arekebishe. Hiyo ndio maombi yangu kwa Wakenya na pia tena kwa rais.